Deep set power. Deep set chelala. Kesho. Nenda wajinga. Ya karanda. Wajinga jinga. Sawa. Mimi ni AK-47. Sita ingilia mambo ya watumishi wa Bwana. Tunataka kujua Wakikuyu wangapi ambao wanalagai watu Kenya. Ezekiel. Tunataka kujua. Mtu asitutajie tena Ezekiel hapa na Bwana. Naitwa David Uhuru. Na ule pastor wetu wakitama pale kwa Bwana Dayana ambao alikuwa anasema Dayana anauza watoto. Yes. Hao Wakikuyu ndio wanatuiba hapa Kenya Bwana. Mwache kutupima, Mjaluo akiinuka kama anaambia watu Mjaluo ni mkora. Mjaluo akisimama president anaibiwa. Kwani Mjaluo atakikana hapa Kenya Bwana? Mwache kutupima bangi Bwana nyinyi Bwana. Mwache kutupima bangi Bwana. Ongea Bwana. Amuda tupima hapa bangi Wakikuyu. Ya kwamba Mjaluo akikama imenuka kama bishop muona kichukisanana na rais muona akandamiza Mjaluo. Mwache pumbavu Bwana. Mudili na makezi, makezi si Mjaluo. Mwache hiyo jinga Bwana. David Owor ni daktari tena ni mtumishi wa Bwana. Kwa sababu Mjaluo mnataka kumkandamiza. Hao wakora wenu wa deliverance ambao wanasema tumeni pesa kwa M-Pesa si hao ni wakora. Si muende mshike yao na ufunge YouTube zao, TV zao. Mwache kutupiwa Bwana. Hapa Kenya Mjaluo atafanya kenye nataka na atafanya bila nafikiria. Mwache kutufungia TV ya Pastor Ezekiel kwa sababu na hii yenu wakora. Deliverance. Hao matakataka ambao wanasanya hapa pesa kila siku. Every Sunday yule manasanya anasanyika nao. Si ni wakora. Ule mwingine pia amekuja hapa kujenga tena anapea watu msaada. Msaada gani kile? Kwani yeye anavuna wapi? Shamba yake yako wapi? Akina Manjuru na huyu yako karibu na shela hapa. Amuda tupima. Lazima uora wachuliwe na lazima mama Ezekiel pia aachiliwe. Utapiga kamera na hiyo. Hatuwezi. Hii hatuwezi. Mambo ya hujuma ambayo inataka kuhujumiwa Jaluo. Kama ni president mnatuhujumu. Kama ni pastor mnatuhujumu. Kwani hii Kenya ni ya Wakikuyu? Ni Wakikuyu na Wakalenjin wanataka kutawala. Hadi kama wewe unakuwa bishop wewe umeshirikiana na mkora. Raila Odinga akijaribu kusimama atalilinga ni mkora. Hii hatuwezi. Kuanzia kesho mtajua Wajaluo ndio wanaishi hapa Kenya nyinyi wajinga Bwana. Hatuwezi Bwana. Lazima tupate haki yetu kama jamii. Lazima. Ni lazima tupate haki yetu kama jamii ya Wajaluo. Lazima. Mahali imefika kama unaona inakuuma tunagawa Kenya tunaenda na watu wetu. Tuende na Ezekiel kwetu. Tuende na David Uhuru kwetu. Yes. Hao wanagawa wabaki kwao. Lazima Ezekiel awachuliwe. Hii ni dumani watoa kama Wajaluo. Awachuliwe. Yes. Yes. Hatuwezi kubali. Hatuwezi kubali. Hatuwezi. Sisi kama Jakaranda hadi kuwa tabunga la wananchi. Tuna demand mtumishi wa Bwana Pastor Ezekiel aachiliwe mara moja. Tunataka Ezekiel Bwana. Hatuwezi kubali Bwana. Nyota yetu imepotea, tunataka mtumishi arudi arudishe nyota. Nyota yetu Bwana. Nyota zetu Bwana. Hatuwezi kubali. Nyota yetu imepotea, tunataka nyota irudishwe na Ezekiel. Alafu mnashika pastor wetu kwa sababu nyota imepotea. Hatuwezi. Hatuwezi. Kwa sababu walisikia kwamba Pastor Ezekiel anakuja kukulisha baba Biblia ndio wanamshika Ezekiel. Hii hatuwezi kubali. Hatuwezi. Hatuwezi. Tunatoa demand kama hadi kuwa tabunga la wananchi Ezekiel iwachiliwe mara moja. Washike wale wa Kikuyu, Sinanga pia kuna kesi ya kuua. Siashikiliwe, Sinanga pia wekwe ndani. Kwa sababu Nanga hajawekwa, ni Mkikuyu. Hii hatuwezi kubali. So sisi kama jamii tunatoa demand. Mtu wetu awachuliwe. Ama tuende maandamano. Ama tuende maandamano. Kama mbaya mbaya. Tutagawa hii Kenya mkiendelea hivyo. Nikimalizia nasema hivi. Kwa dakika moja nikimalizia. Raila Amolo Odinga. Namalizia nikisema hivi. Bwana President Raila Amolo Odinga. Kesho tunakuja kukulaki katika Jomo Kenyatta International Airport. Na kuna demand mimi kama mfasi wako msugu. Nasema hivi. Tuko na wabunge ambao wanafaa kutolewa katika chama chetu ya ODM. Kuna wabunge wanafaa kutolewa na wauliwe. Mmoja wao ni Paula Bwor. Paula Bwor ni mbunge wa Rongo. Hapo Rongo bwana president ghetto president anataka kukua president hapo. Gaucha pewa hiyo tiketi ya Rongo constituency. Gaucha kwa mbunge wa Rongo. Mkao hiyo Paula Bwor. Gaucho mgani? Itolea Paula Bwor gaucho kwa pura mbunge. Yawezekana. Sote afadhali. Ni lazima itolea
Mzee Pole Buor, Gaucha kuwa mbunge wa Rongo Constituency. Asanteni sana. Gaucha wa Doni.